Vimboni Show imedhaminiwa na PSPF. Mbonia jicho langu, mbonia jicho langu, inatazama jamii yangu, tazama jamii yangu. Kila siku kuna mengi yanatokea, inabidi kukaa chini na kuyaongea. Sikuwa tajiri ama masikini. Asante, asante sana wewe ambaye unaangalia Vimboni Show. Karibu katika Vimboni Show. Kikweli mimi mwenyewe na crew nzima ya Vimboni Show na pia nyinyi fans wangu, audience wangu ambao siku zote tuko pamoja na nyinyi, nasema tuna furaha kwa sababu Vimboni Show tumetimiza miaka mitano ya show. Hebu basi nipeni shout out, nipeni makofi, ninajua sio mchezo eh. Thank you, thank you, thank you. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye sisi tusingefika hapa ambapo leo tupo. Tuna venue mpya ikiwa ndio mwaka wetu wa tano, tumeanza tukiwa studio, tukiwa tuna venue mpya ambayo tuko hapa Golden Jubilee Tower, jengo letu la PSPF. Kwa hiyo kama unataka kuwa na mikutano, harusi, karibu sana katika jengo letu la PSPF. Makofi kwa mdhamini wetu jamani. Oh, leo naomba nimuite mgeni ambaye tutakuwa naye studio. Mgeni huyu, na ndio maana leo nimefurahi kwa sababu wengi hapa wote ni wanawake. Yaani wanaume wachache lakini wengi ni wanawake. Na hii ni mahususan kabisa kwa ajili ya wanawake. Although wanaume mnaweza pia mkajifunza. Usio kasema ah, Damboni leo kasema wanawake watupu. Wewe usimind eh. Utajifunza kupitia mdogo wako, utajifunza kupitia mama yako, utajifunza pia kupitia fiancé au mkeo. Naye Biubwa anaitwa Biubwa Ibrahim. Yeye ni mkurugenzi wa kampuni ambayo inaitwa Na Maingo. Kwa wale ambao watakuwa wameshaisikia, basi leo utakuwa na Biubwa ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Na Maingo Business Agents. Na Maingo ni kampuni ya ushauri wa kilimo, biashara, na makao yake makuu yako hapa hapa Dar es Salaam, mitaa ya kule Ukonga Magereza. Naomba basi tumpigie makofi kama mwanamke, kama mama yetu ambaye atakuja kutifunza mambo mawili matatu. Karibu on stage. Oh, wow. Karibu sana Biubwa katika Vimboni Show. Asante. Hebu mwambie yule ambaye anakuangalia katika Vimboni Show historia yako fupi tafadhali. Asante. Naitwa Biubwa Ibrahim, kama ambavyo mtangazaji wetu amewatambulisha, mimi ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Na Maingo Business Agents. Tutakuwa pamoja katika mazungumzo, lakini kwa kifupi historia yangu, mimi ni mjasiriamali mdogo. Nilianza na mtaji 50,000 ambako mwaka 96 nilianza biashara zangu. Baada ya miaka 7 ikafika milioni 200. Sasa hivi sijui ziko bilioni ngapi, maanake niko mikoa 15 ya Tanzania na ni kampuni kubwa ya ushauri wa kilimo biashara. Kampuni yetu Na Maingo Business Agents ambayo makao makuu yake ya Ukonga Magereza, shule yetu kubwa kabisa tunaifanya ni kutoa ushauri katika kilimo biashara. Ina mambo makubwa matano inafanya kwa Watanzania. Inatoa fursa za kufungua jasiriamali na vijana kupata fursa ya ajira, lakini katika hilo tumezamia mambo makubwa matano. Jambo la kwanza, tunashughulika na masuala ya upatikanaji wa ardhi kwa Watanzania. Hilo tunafanya kuanzia ngazi ya serikali za kijiji, halmashauri za wilaya na mpaka wizara ya ardhi. Tunafahamu Watanzania wengi wanazo ardhi za kutosha kabisa. Tatizo wana changamoto ya kupata hati miliki, aidha za kimila au hati zile za kumiliki ardhi za kawaida. Kwa kampuni yetu inashirikiana na serikali kufanya huo mchakato ili hao watu waweze kupata fursa ya ardhi. Okay. Shughuli ya pili tunawafanya, tunawasaidia wajasiriamali na Watanzania mbalimbali vijijini na mjini kuhakikisha angalau sasa wameweza kufanya shughuli zao kitaalamu. Kwa hiyo tunaangalia kilimo kwa mapana yake, tunashirikiana na taasisi mbalimbali za tafiti kama SUA na Naliendele kuhakikisha wanatoa elimu ya kutosha kwa wajasiriamali wetu ambao tunawafanyia, tunawalea, maanake tuni chombo ambacho kinalea wajasiriamali. Lakini pia tunafundisha mambo mbalimbali ya usajili wa biashara, tunashirikiana pia na TRA, tunashirikiana na mifuko hifadhi ya jamii, PSPF ni mdau pia. Kazi ya tatu tunayofanya, tunawasaidia Watanzania kupata masoko ya shughuli wanazozifanya. Kwa hiyo tukishaunganisha na fursa ya namna gani watalima, namna gani watafuga, namna gani watasajili biashara zao, kinachofuata namna gani atauza ile biashara yake. Hilo tunasaidiana na SIDO, tunasaidiana na TBS, tunasaidiana na TFDA, tunasaidiana na GS1, tunasaidiana na TanTrade.
kuhakikisha hawa wajasiriamali sasa wanaweza kuongeza thamani ya mazao yao na pia kwenda sokoni. Shughuli ya nne tunayofanya, tunafanya shughuli ya kuwasaidia wajasiriamali sasa kuweza kupata mitaji, lakini tunasema mitaji laini, yani mitaji ambayo akikopeshwa anaendelea kulala usingizi na anaendelea kufanya shughuli zake. Hii ni mitaji ambayo inashughulika na uwekezaji katika kilimo biashara. Na la tano tunajishughulisha pia kuhakikisha wanapata makazi bora. Ila makazi bora pia tunafanya na PSPF. PSPF ni wadau wetu sana katika hizi harakati zetu. Kwa hiyo wanachama wetu wanapata manufaa pia kuweza kupata mikopo ya nyumba, lakini alikadhalika tunafanya pia na wadau wengine ambao wako ndani na nje ya nchi kuhakikisha masuala ya masoko na teknolojia vinaenda sawa sawa. Safi sana mama. Hebu kwanza mama nikuulize, maana yake naona unafanya vitu vikubwa. Hebu niambie mama, elimu yako umejifunzia wapi masuala haya ya kilimo au ilikuwaje? Kwa hiyo mtazamaji wangu aweze kujua zaidi. Elimu yangu kwa kweli nimesoma sana. Mimi ni darasa la 7. Wewe ni darasa la 7. Lakini nilioajiri sasa wana masters, wana hizo elimu zote za makaratasi ndio mimi nimewaajiri. Elimu yako darasa la 7. Tena la 7 haswa, kwa sababu nafikiri hata cheti sijapewa. Umewezaje kumanage mpaka kuwa na kampuni kama hii? Kiukweli nimegundua mambo mengi sana, na ndio maana nikaona nifungue kabisa vituo vya kusaidia kuwafungua watu fikra zao. Swala la kupata fedha, kama fedha aliko shuleni, fedha ni maamuzi ya mtu, na haswa kwa Tanzania ambayo haijaguswa. Mtu akisema hana ajira, akisema pia hana pesa. Kwangu mimi nashangaa ni maeneo gani ambako yeye yupo. Tanzania haijaguswa kabisa. Ila tunakosa connection ya ubongo na macho. Kwa changamoto hiyo peke yake mimi nikaona pia na yeye ni fursa ya kufanya watu waweze kuona namna gani waweza kuwa na pesa. Nchi yetu ina utajiri wa kutosha kabisa. Lakini mimi nilianza kidogo sana biashara, kama nilivyozungumza mwanzo kwamba nilianza na mtaji 50,000, half cake na juice nini. Baadaye nikasema kwa nini siwe tajiri? Kwa sababu mimi nilivofeli darasa 7 mwaka 83 na wachache sana waliofaulu. Nilimuuliza mama, mama sema sasa umefeli hata uli. Nikasema nataka kujua wale waliofaulu wanatafuta nini. Sasa watafuta pesa. Basi mimi nikaanza zile shughuli za pesa. Kwa hiyo nilianza kutafuta pesa, na nikiwa na miaka 19 nijenga nyumba ya kwanza, nikiwa na miaka 26 nijenga nyumba 5. Na nilipofika miaka 26 rafiki zangu walikuwa wameshakuwa wengine madaktari, wengine wana nafasi mbalimbali. Lakini mimi tayari nilikuwa na uwezo wa kulipa hata zile pesa ambazo walikuwa wanaajiriwa kuna kunini. Sasa nilichoona hivyo, basi nikaona kwa nini wengine hawawezi kufanya kama ambavyo nafanya. Kidogo kidogo nikapata fursa kwenda kujifunza SIDO. Mimi nilijifunza SIDO ujasiriamali. Nikajifunza namna kusajili biashara na nini. Cha ajabu tulikuwa watu 25, lakini mimi nilifuata utaratibu wote nikasajili biashara zangu. Na baadaye nikapata fursa kwenda kusoma chuo kikuu mafunzo ya ujasiriamali miezi 3. Hebu hold on. Ukaenda kujifunza, umemaliza darasa la 7. Kwa ulivyomaliza darasa la 7, elimu yako ambayo ulianza nayo tena baada ya kumaliza darasa la 7 ilikuwa ni chuo kikuu au kuna shule ulikuwa umepitia? Yeah, mimi nilikuwa ni SIDO. No. Mimi nilivyomaliza darasa la 7, baada ya kutafakari na mzazi wangu kuniambia uende sekondari au ufanyeje nini, mimi nikatafuta jibu la mwisho, yani kwenda sekondari na chuo kikuu mwisho wake ni nini, kupata pesa. Nikamwambia mimi naona nifanye kitu ambacho ninakipenda. Kwa hiyo nilikuwa nimeshaanza kufanya biashara ndogo ndogo, lakini kubwa nilienda pia kusoma kidogo lugha. Kiingereza nilijifunza kwa sababu najua mimi napenda pesa na mengine pesa ziko kwa wazungu nini. Na ndio hapo nilipataka kwenye Kiingereza. Kwa hiyo nilikwenda shule. Na pia sikujifunza tu grammar, sijui tenses, mimi nilijifunza mambo ya msingi kama vile mtu nikimdai pesa, hivyo ndo najua. Kwa hiyo nikajifunza pia stores kidogo, nikapata certificate. Baada ya hapo sikuweza kuendelea tena, nikaanza hizo harakati zangu za kujifunza tabia ya kukua, nikaendelea kukua kiuchumi, sio kukua miguu ikawa mirefu, hapana, kwa nakuwa kiuchumi. Nikaendelea kufanya hivyo, baadaye nikapata fursa kwenda SIDO, nikajifunza SIDO sio usindikaji. Mimi nilijifunza tu namna ya kuwa rasmi na nini, kwa hiyo nikajirasimisha. Nikaendelea kufanya biashara zangu kwa yale malengo yangu makubwa ambayo nilikuwa natamani yatokee. Kwa hiyo baada ya hapo nikapatikana tena fursa nyingine ya kujiendeleza, na mimi kwa sababu nilikuwa na hamu sana, natamani kuwa tajiri mkubwa kweli kweli. Natamani kuwa na pesa nyingi sana. Basi nikapata hiyo fursa chuo kikuu, nikalipa ile mafunzo. Nimefundishwa kina Dr. Oromi, Dr. Mariam, na mpaka leo bado ni mamenta wangu. Baada ya kujifunza, yani hapo ndio nikaona kabisa mjini hapa hakuna deal. Kwa hiyo niliamua kwenda vijijini. Kwa hiyo hapo labda nijazie kwamba 2007
tayari biashara zangu zilikuwa zishafikua kubwa, lakini bado mimi nilikuwa naona zile biashara bado zinanitesa, kwa sababu mimi nilikuwa nahitaji nipate pesa bila kufanya shughuli aina yoyote, alafu nitamani niwe napata pesa hata kama nikiwa nimekufa, yani wajukuu zangu wawe wazuri. Kwa hiyo yani nitengeneze historia fulani. Kwa hiyo nikajikuta naguswa sana, kwa hiyo nikaamua kwenda kuangalia wengine wanaishi vipi, labda mimi najiona niko juu. Kwa hiyo nikaanza kutafuta huko vijijini maisha mbalimbali, nikakuta watu wana umaskini waliopitiliza. Mimi kwangu sijaona umaskini, niliona zile ni hela ambazo kusema kweli zilikuwa zifanywe shughuli. Watu wengi walikuwa nielewa wakati nimeanza program. Kwa hiyo nilianza hiyo biashara ya kuelimisha watu bila kujifunza bali popote. Lakini nikawa naambia watu, kwa nini wewe una hela? Kwa sababu niligundua kwamba mtu ili apate pesa anatakiwa usingizi ule wa kukoroma halali angalau masaa matatu. Sasa wale watu wanalala sana. Alafu pia muda mwingi wanaongea mambo ambayo hayana tija. Basi nikaanza kutengeneza system. Hiyo nilianzisha taasisi kabisa inaitwa Amsha Institute of Rural Entrepreneurship ambayo iko Kilwa, mkoa wa Lindi na Dar es Salaam na mpaka Mtwara imeshafika. Hiyo ilikuwa 2008 na 9 na 10. Ilifika 2012 nikaona hii ni biashara kubwa kabisa. Sasa ndio nikafungua hii kampuni inaitwa na Maingo Business Agency. Okay. Sasa hii na Maingo Business Agency ikaangalia zile changamoto zote ambazo serikali sasa inapata shida kutokana na mifumo ya tuseme ya kisiasa, kwamba mwananchi ili aelekezwe inabidi yeye apewe na shilingi 20,000 ndio aweze kusikiliza yale maneno ya elimu. Watu wanaenda tu mwendo wa polepole hawajijui. Nikaona basi mimi nitengeneze linki katikati, ndio maana ina Maingo Business Agency. Kwa sisi kazi yetu sasa kama kampuni tunafikisha ujumbe wa serikali kwa wananchi. Tunawaambia bwana, unatakiwa uende hivi na ufanye hivi na ufanye hivi, lakini hata hivyo tunabadilisha namna ya kufikiri. Ili zoezi mwanzo ilikuwa kwa wakati ule naanza vijijini nilikuwa na chaji shilingi 1,000 tu. Naambia lipa shilingi 1,000 ili nikupe elimu, sikupenda nitoe ile elimu bure. Kwa nalipa 1,000 na mhudumia mwaka mzima. Sasa hivi vijijini wananilipa 70,000, 100,000 kupata hiyo huduma. Na Dar es Salaam nilianzia hii program kwa shilingi 10,000 tu. Sasa hivi analipa 150,000. Lakini very soon nitapandisha sana kwa sababu sasa hivi wateja wamekuwa wako wengi sana. Lakini kikubwa Watanzania wamekubali kubadilika, wamekubali kwamba wanahitaji vitu tofauti katika ubongo wao waweze kuchukua hatua. Okay. Yeah. Asante. Da, tumepata somo. Hebu nikuulize, Mtanzania wa kawaida, atafaidika afanye nini ili aweze kupata ardhi kupitia na Maingo? Ah, okay. Huu mradi kwanza tunafanya kabisa na serikali. Na waziri anazungumza kila siku na vyombo vibali vinasema Watanzania kila mmoja apate kipande cha ardhi na hivi na hivi. Sasa kwa sababu wengine hawasikilize redio wala magazeti wala nini, sisi tukasema hebu tutengeneze vituo vya kutoa huduma ya ushauri namna mtu ya kupata rasilimali ya nchi yake na zeni kukua kiuchumi. Kwa hiyo sasa hivi tayari tuna vituo Dar es Salaam, kipo hicho cha Ukonga Magereza ambako ni makao makuu, tumefungua pia Urafiki pale, tuna kituo. Lakini pia tumefungua huku Chamanzi. Hivi vituo vyetu vyote kila siku ya Jumamosi ni siku ambayo Watanzania wanakuja pale kupata information. Kwa hiyo sisi tunawaelimisha hatua za kufanya. Cha kwanza kabisa inabidi aingie katika mfumo ili aweze kulelewa. Kwa sababu sisi kama kampuni jukumu hili la kuwaweka pamoja Watanzania na kuwapasha habari tunalifanya sisi na serikali. Jumamosi sisi tunatoa elimu katika vituo vyetu ni bure. Jumatatu wadau wa serikali wote wanaohusika na mamlaka mbalimbali wanakuja kutoa elimu katika vile vituo. Kama Ukonga ni Jumatatu na Jumanne ni Ubungo na Alhamisi ni Chamanzi. Hizi information zinamuonyesha jinsi ya kufanya. Itabidi yeye aombe kwetu, manake sisi ndio tunachukua jukumu la kwanza kwenda katika kijiji kubadilisha mfumo wa kufikiri upya. Badala kuwa kijiji cha malalamiko kiwe kijiji cha kibiashara. Sasa wale wana kijiji husika wanachukua tu ya kwanza wao kuiomba kampuni kwamba wanahitaji kile kijiji kibadilike kiwe kijiji biashara. Kwa hiyo sisi sasa hivi tumeshaanzisha kijiji biashara tayari kina operate. Kiko katika hatua ya watu kupewa hati. Nafikiri mwezi wa 8 watu wetu wa mwanzo wanapata hati. Ambao ni wana kijiji husika na hawa vijana wa Dar es Salaam ambao wameingia katika hii program. Kijiji kinaitwa Lualuke, lakini tayari tuna makubaliano na halmashauri kadhaa ambako jumla vijiji 30 tunavifanyia mchakato wa kuvipanga na kuvipima ili vifanye kazi, kwa sababu ardhi ni utajiri, vifanye kazi sasa. Sasa ukubwa wa kile kijiji na memba ambao wanachama pale kijijini na memba wanachama ambao wako mjini wanazunguka tu wanasema hakuna ajira, wote kwa pamoja wanakaa pale wanatengeneza kitu kinaitwa biashara, kilimo biashara katika mnyororo wa thamani. Na kwa sasa hivi sisi tumebeza zaidi katika vitu vikubwa vitatu, ambapo hivi vitu vitatu kama Mtanzania ataingia katika program kwa mwaka atapata net profit milioni 250 kwa mwaka. Na ukiangalia masuala ya kodi ya serikali kwamba mtu mwenye mapato kuanzia milioni 20 kwa mwaka
manake anaweza kulipa asilimia 30. Sasa ukiangalia hiyo, kama mtu atapata milioni 250 net profit, ukitoa asilimia 20 kwa mtu mmoja katika zile 20-20 kazazo kwa pale, nafikiri kama milioni 4 atachangia kichwa kimoja. Sasa kipiga mahesabu, kijiji kimoja cha kibiashara kitaweza kubeba Watanzania 4,000. So kijiji kimoja peke yake kikiingia katika uzalishaji kitatengeneza trillions of pesa za fedha zitaingia serikalini, lakini na wao maisha yatabadilika. Yeah. Kwa hiyo ni mchakato ambao tunafanya kabisa na serikali, na serikali inatusapoti kweli kweli katika hili. Na tarehe 28 au Watanzania ambao wanadai yao hawana ajira na wengineo, mimi naomba mwalike waje Diamond Jubilee kwa sababu tuna sign contract na serikali kuweza kufanya haya mabadiliko makubwa. Yeah. Safi sana. Mama anafanya vitu fulani amazing wenyewe ndio mnasema, si ndio? Okay, jamani, naomba niende break nikiwa na mdhamini wangu ambaye ni PSPF. Money Talk Show. Money Talk Show. Washikaji, kuna mama mmoja mnaelewa kidogo mweupe. Atakuja hapa. Naomba akija mwambie na nisubiri. Kwani mtoka hapa ni mkubwa jioni? Tumetoka hapo Regent Hospital, kuna vipimo alienda kufanyiwa mama. Regent Hospital. Jamani, kubishana ujio mimi siwezi. Mimi naomba akija mwambie na nisubiri, mimi nakuja. Unyonyona anapenda uiko yone ndugu yangu. Mimi ndo ashamba. Sisi tumejiunga na mpango wa uchangiaji wa hiari wa PSPF, ambapo hivi sasa tunafaidika na bima ya afya. Mimi natibiwa hospitali yoyote ninayotaka. Ina vituo 6,043 nchi nzima. Kwa kazi hii acha kutufunga kama. Kwani bei basi? Ni shilingi 76,000 tuna 800 kwa mwaka. Unapata huduma kibao. Upasuaji, matibabu ya macho, meno, dawa na magonjwa mengi tu. Unaweza kuingiza wategemezi wako watano. Mama, mwenzi wako, watoto wako. Nyinyi tu ndio mmechelewa. Kwa nini usumbuke pindi familia yako au wewe mwenyewe unapoumwa? Jiunge na PSPF, upate bima ya afya, utibiwe popote na muda wowote. Money Talk Show. Money Talk Show. Money Talk Show. Back from the break nikiwa bado na mama yangu Bibi Ubwa. Mama, nikuulize kitu kimoja. Endapo ardhi ambayo mtakayoitoa kwa mteja wenu ikaingia kwenye migogoro ya ardhi, nyinyi mnafanyaje kama agents? Yeah. Kwanza swali lako zuri sana. Nimezungumza kabla kwamba haianzishi program alipopote bila kushirikisha serikali ya kijiji, na wao serikali ya kijiji ndio wanapaswa kuiomba hii huduma. Kwa sisi kazi yetu ni kufanya awareness kwamba jamani, kwa nini hii ardhi imekaa? Mnasubiri nani aje apewe hii ardhi? Kwa sababu amu yangu kubwa kwamba zile ardhi hata zilizotengwa kwa ajili ya wawekezaji, sisi tuwe wawekezaji wa ndani ya nchi. Kwa hiyo katika hili hali ya kuhamasisha, kwa hiyo wale wananchi wenyewe watapata elimu ya kutosha mpaka waridhie kuingiza program katika kijiji chao. Kwa hiyo michakato yote inakuwa ni wao, serikali ya kijiji na halmashauri. Kwa hiyo inatengenezwa kitu kinaitwa block farming. Block farming ni ardhi ambayo itatengwa kwa ajili ya kuendesha mifumo ya kilimo biashara. Ambako kama ambavyo umewahi kuona labda katika mashamba ya mkonge, unaona tu ni mkonge mtupu. Kwa hiyo ina maana yale maeneo ambako unasema hapa tunafanya uzalishaji kibiashara yanakuwa yametengwa. Kwa hiyo ina maana sio eneo la kusema itaingia mgogoro katika eneo fulani. Au ni maeneo ambayo pengine yalikuwa wapewe wawekezaji. Sasa unapewa Tanzania wenyewe. Lakini ni wale wa Tanzania wa kijiji husika na wengine wachache ambao wana interest ya kubadilisha mfumo wao ule ambao wa kulalamika na kuwa matajiri. Mkisha nipatie ardhi, what next? Yeah. Kwa hiyo zoezi letu la kwanza baada ya wanakijiji na serikali kijiji kubaliana na sisi, tuna wanasheria wa kutosha, tuna mwanasheria yetu anaitwa Pius na tunaye mwingine, yani tuna wanasheria kutosha. Wao sasa wanafanya logistics za kisheria kuanzia ngazi ile ya kijiji kwenda halmashauri ya husika ili mchakato uendelee mpaka wizara ya ardhi na yenyewe ipitishe ule mchoro, kwa sababu wanaopima ni halmashauri ya wilaya husika. Sisi tunalipa, sisi tuna facilitate, tunalipa ile gharama. Alafu halmashauri wizara ya ardhi ikishapitisha mchoro, mchakato hati wanatoa wenyewe serikali ya kijiji, maana yake ni hati za kimila. Baada ya kila mwanachama sasa, kila members ameshapata ile dokumenti yake inasema hii ni plot ya Mboni labda hekta moja, eka mbili na nusu. Sisi tunaingia pale sasa katika hatua ya pili. Hatua ya pili ambayo tunaingia nayo pale, tunaangalia order, maana tuna order za bidhaa. Kwa mfano tuna order kubwa sana ya asali Warabuni, kwa hiyo tunaangalia lile eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya kuhifadhi. Tunaanza kusema kila memba mmoja sasa akopeshwe mizinga 50 ya nyuki. Ambayo sio ile mizinga 50 ambayo labda nyuki anasubiriwa, sio atoke wapi aingie, ni mizinga 50 ya kisasa ambayo nyuki yule malkia anakuwa ameshawekwa moja kwa moja.
Kwa hiyo akikaa pale ule mzinga unakuwa tayari uzalishaji unaanza. Kwa sababu hatuwezi kuendelea kuzalisha vitu na kuanza kufikiria nani atanunua. Kwa hiyo tunaanza uzalishaji baada ya kuona sasa tunazalisha kwa sababu ya soko fulani. Na tunaangalia katika mabwawa ya samaki, tunaanza uchimbaji wa mabwawa ya samaki katika kila ploti ya mtu. Tunaangalia masuala ya banda la kuku anajengewa. Ukopeshwaji huu tofauti na ule ukopeshwaji tuliozoea. Sisi tunamkopesha, sisi tunasimamia mikopo ya kilimo biashara ambayo inaanza kuweka uwekezaji kuanzia banda la kuku na kuku mwenyewe na chakula cha kuku na mtaalamu wa kusimamia lile banda la kuku. Yeah. Kwa hiyo vijana wote ambao wamemaliza vyuo vya kilimo nafasi pale sidhani kama zitajaa za kazi. Maanake wanatakiwa waje kwa wingi kwa sababu kijiji kimoja kitachukua ajira ya vijana 500 ambako ndani yake kutakuwa na mafundi wa kutengeneza mizinga nyuki, kutakuwa na watu ambao watasimamia miradi. Kwa sababu hii miradi inafanywa usimamizi na kampuni pamoja na wataalamu wa kilimo ambao watasimama full management. Kwa hiyo huyu mwanachama wetu Mboni atakuwa amechajiwa kabisa na farm management katika mkopo wake. Sasa huu mkopo unaowekezwa unakuwa umedadavuliwa. Ni upi ambao umekwenda kwenye mtaji na upi umekwenda kwenye ujenzi? Sasa huu mkopo hatolipa mpaka atakavovuna. Na uvunaji au ule uvunaji umekwenda mwenyewe Mboni shambani kwako sasa kuvuna? Hapana. Kuna mnyororo wa thamani kabisa. Unavuna Mboni katika ploti yako, unapeleka ploti ya Paulo ambako yeye ana viwanda. Ndio maana unasikia uchumi wa viwanda. Anapeleka kwenye viwanda kwa ajili ya kuongeza thamani. Kuna ploti nyingine nayo itakuwa ijengwe banda kuku, itakuwa ploti kwa ajili ya transport, kutakuwa na magari pale kama ni mafreezer na nini kwa ajili ya kupeleka katika hatua nyingine. Kwa hiyo huu ni mnyororo wa thamani ambako ni kitu ambacho kinatakiwa kifanyike hasa kidunia. Na ndiko duniani watu wanaishi namna hiyo. Okay. Yeah. Asante, asante sana. Leo umenipa somo kubwa sana mama. Na kitu ambacho nimegundua sasa hivi bana. Sijui lakini ni wakati wa JPM, I don't know. Lakini kila mtu naona anajikita kwenye kilimo. Kila mtu anajikita kwenye kilimo. Sijui kuna kitu gani, kumbe watu wanajua bana, kuna fursa nyingi. Mama Bibwa, hebu nikuulize kwa nini na Maingo imeamua kujikita kwenye masuala haya? Yeah. Na Maingo kama nilivyozungumza ilianza 2012 lakini mimi mwenye wazo nilianza rakati 2008 huko na 9 na 10. Kwa hiyo hata kabla mheshimiwa rais hajafika huyu mpya lakini mkakati wa kilimo kwanza ulikuwepo siku nyingi. Na sisi ambao tulitamani vijiji viwe na manufaa, manake mimi harakati zote hizo nilikuwa natamani nyumba bora vijijini, na ndio chachu nikasema hata wakikopeshwa nyumba hawataweza kulipa kwa sababu hawana jinsi ya kuingiza fedha. Okay. Kwa sababu ya kufikiria kwao. Kwa sababu wako wengine kutoka vijijini matajiri leo. Kwa hiyo nikaona nifanye mchakato wa kubadilisha watu mindset. Sasa wakati wa JPM tunaona mtazamo tofauti kwa sababu sasa tukenda ofisi za serikali tunaona testi tofauti na ile testi za huko siku za nyuma. Yaani ukizungumza swala jamani sisi, maanake serikali imepitisha sheria kabisa ya sekta binafsi kufanya kazi na serikali bega kwa bega. Kutokana na sheria hiyo inaitwa PPP. Manake public private partnership. Sasa hii inaturuhusu sisi kwenda mali popote kufanya kazi. Lakini nyuma siku za nyuma ilikuwa tukienda yani watu hawakusilizi na ule muunganiko hawautambui. Sasa hivi una tatizo kabisa, maana wanapiga simu tunashirikiana na wizara, tunashirikiana yani unasikia amani kufanya kazi na hii chini ya serikali. Kwa hiyo tofauti ndio iko hapo. Lakini kwa mapana yake watu wanatambue kwamba ule wakati wa kulalamika umeshakwisha. Na hawa watu wengine wanaamua sasa hivi kuibuka kuingia kwenye kilimo hawajakosea. Kwa sababu kilimo ni ajenda kidunia, kwa sababu duniani kuna janga kubwa la njaa. Kwa hiyo hakuna biashara inaweza kumfanya mtu akapata utajiri kama akiingia kwenye kilimo. Ila sio kile kilimo tulichokizoea cha jembe la mkono. So, yeah, ukilima ukifika mbele kidogo majani yameota, sio kilimo hicho. Yeah. Okay. Tukizungumza kuhusu masuala ya biashara kama ambavyo unasema, biashara mimi najua ziko nyingi, si ndio? Hata hii Mboni Show ni biashara. Hebu niambie mnatoa elimu gani, au kwa mfano mtu kama mimi mtanipatia elimu gani kwenu? Mtu akiingia katika programu yetu akishapata vile vigezo vya mwanzo, jitambulisha, kuomba na nini, tunampa darasa la siku tano. Hilo darasa la siku tano sisi tunamjengea sasa uwezo wa kiujasiriamali namna ya kukua. Na tunafundisha watu kubadilika na kutajirika kwa mtaji wa kuanzia shilingi 1000. Anaweza kuwa na shilingi 1000 tukabadilisha akili zake akaweza kutengeneza mpaka 100,000, 120,000 kila siku asubuhi as benefit. Net profit. Aya, na test yake inakuja kwamba hata baadhi ya wanafunzi wangu hata humo ndani wapo wanaweza wakazungumza. Kwa hiyo tunaonyesha njia Watanzania. Watanzania wanahitaji kuonyeshwa njia tu na kuweza kuchukua hiyo hatua. Kwa hiyo tukishamfungua akianza kuona njia anachukua hatua. Kwa mfano nizungumze watu ambao tumefanya nao mradi na tukishirikiana na SIDO. Wanachama wetu wameenda SIDO, wamesoma, wamemaliza. Baada ya hapo walikuwa wakae kama ingekuwa hamna mfumo wa kuwalea na kuwafanyia incubation center kama hizi. Tukawaambia sasa ameshajifunza kusindika embe, asali na nini. What next?
ah sasa sijui ndo tunaanzaje. Nikamwambia nendeni Buguruni mkanue maembe. Wakaenda kununua maembe Tanga. Pale katika ofisi yetu kuna mashine. Nikamwambia hebu fanyeni majaribio kuona sasa mkiadi value kinatokea nini. Embe Tanga ambalo amenua shilingi 20. Baada ya kulimenya na kulikatakata kulikausha ameuza 77 shilingi 2000. Kutoka kwenye shilingi 20 kwenda kwenye shilingi 2000. Lakini nanasi ambayo alinua shilingi 2500, wamelikausha imepatikana shilingi 30 kwa nanasi moja. Kwa hiyo mimi ukiniambia kuna ajira, tena usisimame karibu yangu sababu unanichefua. Mesikia lakini mama akasema hata kusikia swala la huna ajira. Ehe. Kwa sababu nafikiri pia watu wamekalili haya maneno. Alafu wakafikiri, unajua kitu kisha kalili, ukafikiria kumbe akipo. Mimi nafanya kazi na watu zaidi ya 150 katika hii kampuni. Na mtu ambaye anapata hela kidogo ni milioni moja kwa mwezi. Lakini leo nimeanzisha programu ya kuachukua vijana na kuwatrain siku tano waingie wakafanya kazi ya kampuni. Vijana 250 wamemaliza jana, wametoka mikoa mbalimbali. Na kila baada ya mwezi moja nazalisha wengine 250. Ukiwaonyesha tu namna gani watakiwa kufanya ili wapate hela, wanachanganyikiwa hata mafunzo ya siku tano kumaliza wanaona taabu. Tatizo ni connection ya macho na ubongo, sio ajira. Ajira zimejaa chungu nzima hapa Tanzania. Ila labda nifafanue kwamba inawezekana watu wanafikiri kuajiriwa sasa ni kwenda kukaa sehemu ukafungiwa kwa masaa kadhaa labda masaa 10 kwenye kazi ya mtu alafu ukavishwa tai na shati jeupe hapo sasa hapa wewe umeajiriwa. Uwezi ukatoka katika hayo maisha hata siku moja kwa kutumia masaa 10 katika kampuni ya mtu ambako ndani yake utalipwa mshahara labda 600,000, 700,000, 900,000 hata mpaka milioni. Ajira binafsi ni kitu sahihi sana katika maisha ya binadamu wa kawaida mwenye kujitambua. Kwa sababu kama atacheza vizuri na muda wake, hiyo milioni moja analipwa kwa mwezi, yeye anaweza kutengeneza kwa sekunde moja katika kampuni yake binafsi. Hilo sio la kuigiza, maana mimi tayari nimefanya na naona, unaweza ukaniambia bank statement na kuonyesha uwezi kuamini hela ninazozipata. Lakini bado unatarajia kupata hela nyingi sana mpaka mimi mwenyewe naanza kujiuliza sasa haya maisha sijui itakuwaaje. Labda nianze kuwatafuta watu kuwasaidia pesa. Maana kama washindwa kufikiri sasa labda wapewe pesa wakapumzike. Juzi kuna mwanachama wetu mmoja akatuletea mkataba wa China wanahitaji madodoki. Dodoki eka moja ukilima mbegu wanakupa wao wenyewe. Wanakufundisha na jinsi ya kusimamia. Eka moja dodoki ukianza kuvuna unapata milioni 16. Na ukivuna mara moja baada ya miezi mitatu unakaa miezi miwili unavuna tena. Kwa uzalishaji wa mwanzo. Uzalishaji unaofuata ukipanda tena katika eneo hilo hilo utavuna mara tano. Kwa hiyo kila baada ya miezi miwili utapata milioni 16. Miezi miwili milioni 16. Ni mkurugenzi gani anapata milioni 8 kila mwezi? Au ni kaunta gani wa benki atapata milioni 8 kila mwezi? Ina maana wewe umetafsiri tofauti katika ya maisha, ukafikiri labda uko salama ukiwa umeajiriwa. Ila pia labda umeangalia tu benka akiwa kazini, hujamwangalia benka mstaafu anapopata taabu. Anatamani kuwapigia watu mahesabu wakati watu wanatumia kompyuta wahitaji hata hizo nini. Okay, mama, kwa mwaka mnatoa ardhi yenye ukubwa wa siku ya mita ngapi au mraba ngapi? Aha. Nataka nifafanue kwamba hii ajenda ya urasimishaji na mchakato ni ajenda ya kitaifa ambayo inafanyika na hii eneo tumeingia sasa hivi ndio tunafanya pilot na utekelezaji ndio umeanza ambako mchakato wa kwanza unafanyika Rufiji. Kuna vijiji vitano vimejitoa kuomba hii fursa tuweze kufanya nao kazi. Lakini bado halmashauri kadhaa zimeomba, kwa hiyo tuna jumla vijiji 30. Hatuwezi kusema kwa mwaka ni kiwango gani cha ardhi. Ni kiwango chochote ambacho watu watahitaji kwa sababu ni kijiji tu kishakubali mabadiliko yanatokea. Labda nizungumze benefit ambapo kijiji aidha ukikubali wanapataje manufaa. Manufaa ya kwanza kutakuwa na miundombinu sahihi kwa sababu kama serikali itaona pale kila Mtanzania mmoja atampatia milioni 4 kwa mwaka kama kodi. Lazima barabara itaboreshwa. Lazima hospitali nzuri itakuwepo. Lakini sasa ukiangalia uchumi wa viwanda ambako tunauzungumzia sasa hivi unaenda kuleta Tanzania mpya, sio Tanzania ile zama, Tanzania mpya. Mama, kama sikosei umesema makao makuu yako hapa Ukonga, si ndio? Lakini kilimo kikubwa zaidi vinapatikana mikoani. Sasa uone kama hakuna uwiano vizuri kwa sababu mikoani huko ndo kwenye kila kitu, lakini why makao makuu yako hapa? Aha. Swali lako kwanza nzuri kwa sababu mimi nilitaka kuonyesha watu kwamba kitu cha ukweli hakiwezi kukaa posta. Kwa hiyo kampuni yetu tumeweka Ukonga kwa makusudi watu kuambia kwamba hata Ukonga nako pia kuna watu wana akili nzuri sana. Hiyo mmoja. Kwa hiyo makao makuu iko Ukonga kimkakati tu, lakini sisi kama kampuni kwamba tumeanzia vijijini. Kwa hiyo tumesema tuko mikoa 15 ni vijijini pase.
yani vijijini kabisa. Kwa hiyo tuko mawilayani, mavijijini, tuko Luchemi, tuko Tandaimba, tuko maeneo mbalimbali, ni vijijini kabisa kabisa. Ndiko huko tumetengeneza hivyo vituo vya huduma ya wakulima, ambako kuna center, ni wakulima wenyewe wanajiongoza, lakini sisi tunatoa consultation katika ngazi mbalimbali. Kwa sababu hizo sehemu zote, kwa kweli uongozi wa huu wa ulokuwa madarakani unatusaidia. Kwa sababu hizo ngazi zote kule vijijini, viongozi wale waratibu wetu wanapata fursa ya kutumia magari ya serikali kuwafikia wananchi kutoa elimu. Ama PSPF, CRDB, NHIF wanazunguka na wale waratibu kuratibu watu kutoa elimu mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi vijijini kabisa. Ila makao makuu yako Ukonga, lakini hapa Dar es Salaam sasa hivi tunafungua vituo vingine 30. Kwa sababu tunaona watu wanalala barabarani kwa ajili ya kuja kule ofisini. Tumefungua Ubungo, labda tutapungua bado kasi ya Ubungo ndio inazidio. Kwa sasa tunafungua vituo 30 Bunju, kutakuwa na matawi huko Chadika. Yaani kila wilaya tutafungua vituo vitatu vya huduma ya ushauri. Nimegundua kabisa watu wanahitaji huduma na wako tayari kulipia na wanafurahia kubadilika kwao, wanasikia amani pia. Bravo. Safi sana. Lakini hebu nikuulize swali moja. Kwa nini unafikiria kilimo hakipewi kipaumbele sana, ingawa sisi kama sisi tunahitaji chakula? Unafikiri tatizo ni nini? Mimi naona ni mitazamo ya watu ndio inapelekea kuhisi, wanahisi tu kama kilimo labda sio biashara inayolipa, lakini pia ni kwa sababu ya historia. Alimuona babu yake kalima mpaka amekufa bado ni maskini, kwa hiyo ametafsiri tofauti tofauti. Sasa ndio maana sisi tuna huo taratibu wa kuwatoa watu yale matope, lakini tumegundua watu wengine wa Dar es Salaam sio matope na zege, bali wana mwamba kichwani. Kwa hiyo tunavunja vunja ile, tunatoa, tunamweka sawa sawa, anatambua fursa zilizoko, kwa sababu kilimo sio kulima kwa jembe peke yake. Kulima ni mnyororo wa thamani. Hivi mimi hapa ninavyozungumza ndio nalima. Nazungumzia kilimo, maana hapa ndio nalima. Watu wananilipa kwa hii elimu. Na kwa leo inabidi sisi utulipe, kwa sababu sisi unatupa elimu, lakini sisi tumekupa fursa ya kutoa elimu kwa maelfu ya Watanzania. Yeah. Na kwa kawaida bidi wewe ulipie hii huduma ili uweze kuwa mwanachama, wewe upate benefit, kwa sababu hapa mjini mboni hapana muda mrefu patakuwa paana maana sana. Vijiji vile vikifunguka, yaani wewe utakuwa uwezi kukaa mjini, utapenda kukaa kijijini kwa sababu kutakuwa na nyumba za kisasa na kila kitu. Kwa hiyo wewe kwa kujua hii fursa, nafikiri ni mteja wetu. Baada hapa utajaza fomu. Make fomu unazo. Na ziko pia kwenye mtandao. Na mimi umeshajiunga na PSPF? Mimi sio mwanachama, mimi ni mdau, nimeshakopa nyumba tatu PSPF mimi. Asante. Yeah, na kama unaweza ukanipa ushuhuda. Hapo hapo mambo mazuri yanapatikana PSPF. Naomba niende break nikiwa na Bibi Ubwa, tukiwa tumedhaminiwa na PSPF hapa Golden Jubilee Tower. Bunny Talk Show. Bunny Talk Show. Pala unapoona kwa jicho la kwanza, una sababu ya kuacha kufuata. PSPF ndio chaguo lako. Mafao na huduma bora, kama fao la uzazi, mkopo wa kujipanga kimaisha, mkopo wa elimu, mkopo wa viwanja. PSPF ndio chaguo lako sahihi. Jiunge leo. PSPF imesambaa kote. Pata huduma kutoka kwenye ofisi yoyote ya PSPF iliyoko karibu nawe. PSPF, chaguo lako sahihi. Bunny Talk Show. Bunny Talk Show. Yes, nimerudi toka break bado nikiwa na mama angu hapa Bibi Ubwa, tukiwa na mdhamini wetu ambaye ni PSPF. Umeniambia bwana mambo mazuri ya PSPF. Kwa umekopa nyumba ngapi? Tatu. Tatu. Hebu mwambie yule ambaye bado hajajiunga na PSPF. Yeah, kwanza umpe faida hata mbili tatu. Mimi kampuni hii inalea wajasiriamali 74,000 katika mikoa hiyo 15. Na mikakati yetu sasa hivi ni kuhakikisha kila mkoa ambako tuko tuwachukue robo ya wale watu ilipofika Disemba wao wameingia katika program. Kwa hiyo tunategemea kuchukua Watanzania wengi zaidi kwa ajili ya hawa PSPF na wadau wengine waweze kuwafikia kuwapa elimu ili waweze kufaidi matunda PSPF. Mimi ni mfaidika wa mifuko ya hifadhi ya jamii. Bima ya afya PSPF, na pia nafaidika na mambo mengi kwa sababu nikisikia kitu unachukua hatua. PSPF inasajili wanachama wetu kwa wiki
zaidi ya maalfu na maalfu. Kwa sababu nikizungumzia hivyo, kituo kimoja kinapokea wanachama zaidi ya 200-300 kwa wiki. Kituo kimoja. Na hivi vituo sasa hivi viko zaidi ya 70 katika maeneo yote. Na PSPF tunafanya nao kazi bega kwa bega. Lakini nikasema ngoja nikaonje zile testi mbalimbali. Kwa mimi nimewapelekea maombi wafanyakazi wangu zaidi ya nyumba 17 watapata, lakini na mimi bosi wao nimekopa kabisa 3 sije zikaisha. Hapo chanika tu. Hey, yeah. Chanika. Bado mimi ya kwangu very soon nitachukua nitakuja kuwapa ushuhuda ili muone yale ambayo tunazungumza kuhusu faida za PSPF. Yeah. Mama Biubwa, una wajasiriamali karibia 74,000, si ndio? Unawalea. Wewe unafaidika na nini kwa kuwalea hawa watu? Faida ni nyingi sana. Sana. Faida ya kwanza napata thawabu. Kwa sababu hawajitambui asilimia kubwa, wana changamoto mbalimbali, wanashindwa kufikia fursa. Hiyo faida mimi naifurahia sana. Lakini faida ya pili ni kwamba natengeneza ajira ndani yao wao wenyewe na kurahisisha masuala ya masoko kwao wao wao wenyewe. Sawa? Hilo pia mimi naona kama kwangu ni kitu ambacho kinanipa raha kwa sababu nataka ile raha kwanza. Lakini faida nyingine kwangu ni huduma, wanalipia huduma, mafunzo mbalimbali yote wanalipia, kwa mimi pia naweza kuendesha maisha yangu kwa sababu wanalipa hii huduma ambayo nawapatia. Lakini faida kubwa ambayo nilikuwa naitamani sana kuiona ni kwamba mimi na wao tumeingia mkataba kisheria. Wanapoanza kutengeneza faida, kwa sababu siku zote si ndo amekaa vile aelewi pa kwenda, ajui ardhi inapatikana wapi, akiwa na ardhi hana hati. Mimi nimemsaidia mchakato kupata ardhi, kupata utaalamu, kupata soko, kupata fursa mbalimbali. Kwa hiyo faida yake yote atakayoipata kama milioni 250, milioni 300 atajua mwenyewe, atailipa kampuni 10%. Sasa kila nikifikiria hiyo ndo silali. Yeah. Okay, kumbe okay, nilikuwa nataka kuuliza hilo swali lakini naona ushanijibu. Kwa hiyo wanapata wataalamu ambao wanawafunza kuhusu mambo ya kilimo. Masoko makubwa ya mazao ni hapa sokoni Kariakoo, Tandale, Tandika, Kibaigwa na kadhalika. Unatafutaje masoko ya hawa wajasiriamali wako? Masoko makubwa kwanza kwa ule wingi wetu peke yake sisi ni soko tayari. Kwa sababu kama mchele hata sisi wenyewe tunakula. Kwa hiyo tunachukua mchele Mbalali, tunauleta Dar es Salaam, watu wa Dar es Salaam kama Watabata wanapelekewa, wananunua mchele, kwa hiyo tunakuwa tumemuokoa yule mkulima wa Mbalali au Mbalizi au kokote. Kwa hiyo sisi wenyewe ndani kwa ndani ni soko. Lakini kuna zile biashara mama ambazo nasema ni samaki, nyuki, pamoja na kuku. Hizi biashara mama zote sisi hatuziuzi kama malighafi. Kwa mfano kuna watu wengi wanakuja ni wafuga kuku, ni wanachama wengi wafuga kuku. Lakini siku zote anafuga kuku na bado anafuga kuku vile vile. Lakini ukikaa ukimhoji maswali utakuta alikuwa anaishi nao kama ndugu zake tu, hajawahi kufuga kuku kibiashara. Kwa sababu kuku kibiashara lazima uwe umekamata order mkononi kwamba mtu anataka nini, ana identify, nataka mapaja tu au nataka nyama ya kuku tu, nataka filigisi tu, ili mpatane kile anachokihitaji. Lakini nimegundua hata wafugaji kuku wengi wanazungumza kwamba mimi nafuga kuku, biashara yako nini kufuga kuku. Kwa hiyo hata kuwafundisha namna ya kujua biashara zao pia kwangu naona kinawasababishia sana kukosa masoko. Kwa sababu kufuga kuku hiyo ni activity, sio biashara. Biashara lazima iwepo aidha yai, filigisi au nyama yenyewe. Kwa sisi tunatafuta masoko hapa pandani yako mengi mno. Kwa sababu nimesema hatujajifungia na Maingo, tunafanya kazi na NEC, tunafanya NEC ni baraza la uwezeshaji wa nchi kiuchumi, tunafanya kazi na TanTrade, tunafanya kazi na AgriPro Focus. Hawa wote kazi ni moja tu, ila mimi natengeneza hii linki kubwa ya kufikia hiyo fursa. Lakini hatuhitaji Watanzania waendelee kuuza kuku na manyoya yake. Tunahitaji Watanzania ambao sasa wana mtazamo wa kuuza nyama za kuku, aidha zimekaushwa au mbichi, lakini na kwa mteja maalum. Kwa mfano tulipata soko moja Canada, ilibidi niumize kichwa sana kusema sasa lazima watu walime katika system. Soko hili likuwa nahitaji kuku tani 10 nyama yake kila siku asubuhi, ndege ifuate. Yaani ilipokuja ile order tukasema na bodi yangu kama sasa tumeshapata matatizo. Kwa sababu Mtanzania anafuga kuku, kuku wake paja kama mbu, eti na yeye kuku anamuita. Mtanzania anafuga kuku, yani kuku kampa vitu chungu mzima, kampa tetasekrini, kampa sijui vitu gani, mambo ya ajabu. Sasa katika standard ya kimataifa, yule kuku lazima alishwe kitu kinachojulikana na chenye viwango. Ndio maana tukasema tukianzisha uzalishaji wa kibiashara, lazima vyakula vya kuku vizalishwe pale pale. Vitu ambavyo tunavijua, labda ni mtama na kitu fulani, analishwa kitu ambacho tukila tupate tena cancer wala effect yoyote. Hiyo kwetu inakuwa ni fursa kubwa sana. Kwa hiyo masoko Mboni haya na tatizo. Na ndio maana watu wanajiunga kwa sababu wana changamoto kubwa ya masoko. Kwa sababu soko linataka standard ya product. Soko linataka ukubwa kiasi fulani. Ukishindwa kufikisha ukubwa na standard, siku zote tunasema hakuna masoko. Sasa sisi ambao tuko tunaogelea humo tunauliza soko la kitu gani? Kwa sababu kila kitu ukiulizwa utaambia si tani moja. Wewe uko peke yako, ukiwa peke yako uweze kufikisha tani moja. Kwa hiyo Watanzania tujipange kwa sababu nchi haijaguswa.
na nilikuwa mara nyingi nawaambia kwamba hivi muuza majeneza akikutana na kipindupindu unafikiri yeye anashukuru kwa sababu kwake ni biashara. Sasa leo duniani kuna janga la njaa, namna gani sasa tuseme kuna ajira? Kwa sababu ni kujipanga kuzalisha na kuwapa wakale, kwa sababu watakufa kama hatujazalisha. Na Tanzania ni nchi moja katika nchi 10 iliyochaguliwa katika Afrika ambayo imeingizwa katika program ya kuzalisha kwa ajili ya kulisha dunia. Asante. Tufanye nini ili tuweze kupata mazao ya kutosha? Cha kwanza teknolojia. Kwa mfano nilikuwa na watafiti wa Naliendele tukajadili sana kuhusu mbaazi. Lakini pia tuliwahi kujadili kuhusu ufuta. Wakati naanzisha programu ya kuhamasisha watu vijijini, wale watu ufuta eka moja walikuwa wanapata debe 5-4. Alikadhalika kwenye mbaazi namna hiyo hiyo. Watu hawa, teknolojia na mabadiliko ya kusimamia kilimo kibiashara iko chini sana. Na ndio maana tumefungua vituo vya huduma ya ushauri wa kilimo biashara ili wakutane na wataalamu kila wakati wa washauri. Kuna baadhi ya mikoa huwa inakuwa na upungufu wa chakula. Hii inatokana na nini wakati naona vitu vingi vinazalishwa mikoani? Maeneo mengine wanalima vyakula ambavyo ni vya kibiashara, sio vyakula ambavyo ni yani hawalimi sana mahindi, hawalimi sana miogo. Hiyo nayo inakuwa ni changamoto kwa wao wenyewe. Sasa wanatakiwa kulima kubadilika kuweza kuzalisha pia mazao ya chakula na mazao ya kibiashara. Ni elimu tunauli pale pale, ni elimu tunandomana sisi tuko. Okay. Yeah. Okay. Mm. Hebu sasa mshawishi yule ambaye anaangalia The Mboni Show, shawishi audience yangu hapa. Hebu tuambie mazao ya muda mfupi na yenye kipato cha kuridhisha ili tuweze kuwa na sisi tuna unajua ile unaona unatamani kufanya. Okay. Kwa kweli kama ningekuwa mimi sifanyi hizi shughuli, ningekuwa ndo wao, ningeingia kwenye kilimo cha mboga mboga. Mboga mboga unaweza kulima, sisi tuko na partners wetu ambao wana mifumo mizuri ya ukafanya umwagiliaji, lakini mboga mboga pia inapatikana kwa muda mfupi na ina pesa sana. Kwa mfano, ukiwa serious katika mchicha, unapata mpaka milioni 8 kwa kila baada ya, lakini ulime kwa utaratibu. Unatakiwa uwe kama na eka 3. Kwa hiyo wakati hapo unakaribia kuvuna, kwingine umeshaanza kuotesha. Ile cheni inakutengenezea fedha za namna hiyo. Lakini pia hata mbaazi, japokuwa inachukua muda mbaazi, lakini mbaazi eka moja unapata mpaka milioni 7. Na yani kwa kweli kila kitu kwenye kilimo unatakiwa kujipanga kama biashara, maana yake upate mapato ya hapo kwa hapo kwa hapo. Yeah. Katika harakati zangu hizo za kutamani kuwa mtu mkubwa ninywe chai zile za 800 basi nilipata fursa ya kuwa mdau wa World Bank. Hii imenisaidia sana kwa sababu nilifurahi. Unajua ukikutana na watu ambao ulikuwa unatamani kukutana nao. Mimi nilifurahi sana. Kwa hiyo nimeshiriki sana vikao hivyo, lakini pia mimi ni mdau mkubwa wa mkutano mkubwa wa Afrika unaozungumzia kilimo Tanzania. Nimekuwa mdau katika hiyo mikutano yote inokuja Tanzania, mimi nakuepo pale. Lakini pia nimefanya kazi na taasisi mbalimbali. Nalipo hela nyingi wakinichukua sasa hivi, hela nyingi sana. Kwa hiyo nafurahia sana. Mimi naomba vijana waje sasa niwafundishe namna ya kupata pesa ili watajirike, wapumzike. Okay. Yeah. Kizungumzia amani ndo napenda zaidi. Naomba mwambie yule ambaye anakuangalia sasa hivi, hii nakupa ofa kwa sababu najua na mimi nina ofa yangu kwangu. Yeah. Kwa sababu kitu ambacho nakifanya mimi pia nakuuza kwa namna moja ama nyingine. Yeah. Mwambie yule ambaye anakuangalia sasa hivi pamoja na audience yangu, unapatikana wapi, kama kuna namba za simu. Okay. Au mtu akitaka kujisajili, akitaka kujiunga kwako afanyeje? Sawa kabisa. Ofisi zetu kama nilivyozungumza mwanzo, makao makuu yako Ukonga Magereza. Lakini pia tuna website yetu. Tupe website www.nba.co.tz. Lakini ukiingia katika YouTube pia ukiandika tu na Maingo utaniona nafanya presentation mbalimbali. Na tuna ofisi yetu nyingine Ubungo Urafiki, karibu na basi Kilimanjaro, yale magorofa ya Urafiki hapa mwanzo kabisa, ile gorofa la mwanzo tupo. Tupo pia Chamanzi, Mwembe Mamia. La namba yangu ya simu ya Voda ni 0762 753595, nyingine 0658 753595. Wakati wote iko wazi. Unaweza okay. Kutuma message WhatsApp na ukapiga, ila mara nyingine kwenye kupiga changamoto kupokea na kwa kwenye vikao kama hivi. Okay. Yeah. Okay. Haya maswali yako binafsi kidogo. Mama una familia, si ndio? Eh. Watoto au baba anakupa support gani? Baba anasema nini? Au watoto wako kuna mmoja ambaye na yeye anapenda kufanya vitu kama vyako, au wao wako tofauti kabisa na wewe? Yeah, mimi ni mama familia mwenye watoto watatu. Mm-hmm. Na kwa sababu ni mjasiriamali, tangu walivyokuwa wadogo niliwajengea ujasiriamali. Okay.
Na huyu mwanangu wa kwanza ni mchumi, anaitwa Omari Mwaimu. Na niliweza kumwambia maneno haya ambayo ninatamka kwako leo tangu na miaka 8 kwamba nitakusomesha mpaka ufikie kiwango cha mwisho cha kutaka wewe kusoma. Lakini siku ukiandika barua ya kuomba kazi utamtafuta na mama yako. Nimefanikiwa, mtoto wangu ana miaka 26, ameshajenga naye nyumba, ana kampuni yake na pia anasaidia katika ile taasisi nyingine, ni director na enjoy. Mwanangu wa pili yeye ni engineer. Huyu kidogo si mjasiriamali sana, lakini naendelea kumwambia kwamba angalia, nataka uwe engineer kwenye kampuni yako. Alikadhalika ukiomba kazi moto ni ule ule. Mwingine anapenda udaktari na yeye namwambia vile vile awe daktari katika hospitali yake. Watu wangu wote ni wa kiume na wapenda sana, lakini kikubwa zaidi ni kwamba unavyoendelea kumsomesha mtoto wako awe pilot wa ndege, wakati ndege iko moja ni changamoto. Tujitahidi sasa kufikiria namna gani watapata ajira watoto wetu. Nimeipenda hiyo eh. Eh, tunasomesha watoto kwa ndege moja. Anakazana kusoma jiografia tu saa zote. Kwa hiyo somesha watoto ukiwa na mkakati wewe kununua ndege zako ili baadaye waendeshe ndege zako. Mama hajamaanisha kuwa watoto wasisome. Watoto wapelekeni shule, wapelekeni watoto zenu kwenye shule mnazozitaka nyinyi. As long tu mnajua mtoto wako akitoka hapo unataka awe nani, kama anamiliki kampuni yake mwenyewe au nini. Hayo ni mawazo ya Mama Biubwa. Ehe. Baba anasemaje na yeye kwenye hili au? Akuwa anafurahia sana kwa wakati ule. Na mimi kwa sababu nilikuwa na nilipima mzani kabisa, pesa mume, pesa mume, nilichagua pesa kusema kweli. Kwa hiyo baba sasa hivi hayupo. Muda mrefu, mwaka wa 8. Unajua kiukweli mimi napenda hizi ndo hapa ndo sekta zangu, yani hapa mama. Unajua mimi nasema siku zote, unajua wanaume wanapenda kumuona mwanamke yuko chini. Yeah. Mwanamume apendi kumuona mwanamke amemzidi. Yani I can imagine, yani napata picha babangu huko aliko, afu anakuona unazidi kushine, unazidi kupendeza. Kwa sababu nikikuangalia mimi nahisi kama nazeeka, yani wewe bado unadai. Alafu mambo yako yanaenda. Do I say atakuwa amepoteza kitu. Yeah, ni kweli. Ah, anyway ndo maisha hayo. Kwa hiyo unatuambiaje na sisi? Tuchague pesa eh? Ah, usifanye uchaguzi mbaya katika ndoa, lazima uwe makini. Ukifanya uchaguzi wewe unaona mlango, yeye anaona kitu tofauti, lazima itakuwa changamoto. Kama mtu unahitaji kutoka, utajisikia kuumizwa na mwisho utaamua kuchukua maamuzi magumu kama ya kwangu. Maana sikuwa nafurahia ile hali ya kuachana mume wangu sababu watoto wake au watoto wetu watakuwa wamemiss kitu fulani. Lakini kwa sababu nilikuwa natamani watu wengi zaidi niwafikie na niwaambie twende mbele, na ningependa kuona na mimi nimechangia mabadiliko ya nchi. Kwa sababu kuna watu wanawaambia unaanzia wapi kusema nchi iende mbele? Kwa sababu wewe utakuwa uendi mbele peke yako tu. Unasema kwa sababu mabadiliko na mafanikio ya mtu hayawezi kutoka ikulu kiukweli. Yanaanzia nyumbani kwako, namna gani unaishi na watoto wako na mipango yako. Kwa sababu wewe nyumbani kwako pia ni rais na familia yako ni wananchi wako. Sasa ukianza kulaumu serikali haiendi, kuna nini chikiendi? Haya mambo magumu. Jambo gumu ni la kwako wewe mwenyewe. Wewe unatakiwa ubadilike, ufate misingi ya kukua na ukue ufanikiwe. Kwa hiyo nimekuwa nikiwaambia watu namna hiyo, sasa nikatamani niwe huru zaidi niweze kutembea mbali na mbali. Kwa hiyo nimeweza kufanya hiyo kazi. Yaani uweze amini, nilikuwa siishi kabisa mjini zaidi ya miaka 7-8, na wakati naacha biashara zangu zilikuwa kubwa. Lakini nisema nitarudi tena. Na nimerudi tena kwa kasi kubwa. Na ninafanya vizuri sasa hivi. Au mama umemwacha? Yeah. Au mama umemwacha baba kwa sababu wewe ushakuwa? Ano. Tangu mimi mtihani mzito. Lakini nilianza kuona mimi sitoweza tangu miaka 3 ya ndoa. Kwa hiyo nikavumilia miaka 16 kwa ajili ya kuongeza watoto, alafu nikaondoka. Nimeipenda hiyo. Jamani naomba niende break jamani. Audience kazi yenu kumuuliza Mama Biubwa maswali, then tutakuwa nadhani mimi kwangu nitakuwa nimeshamaliza yale ambayo nilikuwa nataka kujua kwa ajili ya Mama Biubwa, nadhani nimeyapata. Naomba pia nitoe changamoto moja, nitoe msisitizo. Sasa hivi naona kila mtu anakuambia hali imekuwa ngumu jamani Magufuli. Hivi naomba nikuulize. Magufuli kakufanya nini na wewe na kutokuwa? Yaani umeshasikia? Yaani rais anahusiana nini na sisi kusema hali imekuwa ngumu? Yaani kila mtu kimpigia simu unaowadai. Sasa jamani Magufuli. Naomba niende break, nikirudi naendelea nikiwa bado na mama yangu Mama Biubwa pamoja na mdhamini wangu ambaye ni PSPF. Bado wadhamini wengine mnaruhusiwa kuja jamani. Msiogope mkaona PSPF eh. Naruhusiwa mama. Naruhusiwa kutudhamini wanao. Haina shaka. Naomba niende break, nikirudi naendelea. Money Talk Show. Money Talk Show.
Washikaji, kuna mama moja mnaelele kidogo mweupe. Atakuja hapa. Naomba akija mwambie na nisubiri. Kwani mtu kabla ni mkubwa jioni? Tumetoka hapo Regent Hospital, kuna vipimo alienda kufanyiwa mama. Eti Regent Hospital. Jamani yakubishana ujio mimi siwezi. Mimi naomba akija mwambie na nisubiri, mimi nakuja. Unyonyoni anapenda ujiko yale ndugu yangu. Mimi ndo washamba. Sisi tumejiunga na mpango wa uchangiaji wa hiari wa PSPF ambapo hivi sasa tunafaidika na bima ya afya. Mimi natibiwa hospitali yoyote ninayotaka. Ina vituo 6,043 nchi nzima. Kwa kazi hii acha kutufunga kamba. Kwani bei basi ni shilingi 76,000 tuna 800 kwa mwaka. Unapata huduma kibao. Upasuaji, matibabu ya macho, meno, dawa na magonjwa mengi tu. Unaweza kuingiza wategemezi wako watano. Mama, mwenzi wako, watoto wako. Nyinyi tu ndio mmechelewa. Kwa nini usumbuke pindi familia yako au wewe mwenyewe unapoumwa? Jiunge na PSPF upate bima ya afya, utibiwe popote na muda wowote. Haya, nimerudi kutoka break nikiwa na bi mkubwa hapa, katupa somo la kutosha. Audience, naomba maswali. Kwa jina naitwa Faith Victory Kivea. Natokea Kibamba. Napenda kumuuliza swali mama Biubwa. Nashukuru kwa introduction aliyotoa, lakini naomba niongelee kwa swali la kijumla. For example, sisi wanawake ambao tuko hapa mjini tunaamini kabisa kwamba maisha mazuri ni labda niwe na saluni yangu kubwa, niwe na duka langu la nguo, labda nikachukue mkopo, nipate gari, niendeshe na mimi niuze sura mjini. Yaani ndio vitu ambavyo tunavielewa. Sasa embu naomba unisaidie, mwanamke ambaye anawaza kama nilivyoviongea, utamuhamishaje fikra aweze kuelewa kwamba fikra si kutengeneza hizo saluni au kuweka biashara za kuuza sura mjini, ni vyema arudi kwenye kilimo ili aweze kuzalisha na kukuza uchumi wake na Watanzania wengine. Asante. Kwanza kikubwa katika maisha lazima uangalie watu na madhaifu ya namna gani. Kwa hiyo hayo unayozungumza ni madhaifu ya watu kutokana na historia ya kilimo jinsi kilivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo moja kwa moja yeye hawezi kuona kilimo kama kina maana, ataendelea kufikiri anavyofikiri mpaka utakapombadilisha. Kwa hiyo huyu kumbadilisha kwake kwamba kabisa umhakikishie swala zima la mtaji, umhakikishie swala zima la soko na utaalamu. Na ndio maana kampuni hii inawahakikishia watu mambo hayo. Sasa hivi naona mpaka kina Daje wote ni members wa kampuni hii. Tena Daje ni wakala wa hii kampuni huko Kinondoni, yeye ni wakala. Na yule ni mtu wa saluni kwa miaka mingi. Kwa hiyo watu wana change tu wakishapata uhakika wa teknolojia, masoko na mtaji. Watu wanafanya wanavyovifanya kwa sababu hawajaona cha kufanya kwa kuwa hawajui kwa kina kile kitu. Kikiwepo na center vituo ambavyo vitawapa kwa kina kilimo kinakwendaje na kinakutoaje na ukamwonyesha na mifano na akaona uhakika, wanakuja pale. Wako watu wengi sana ambao wameshahama watu na wanaendelea kuhama kila leo. Okay. Okay, nani mwingine ana swali? Ila nilikuwa na swali kwako. Unawezaje kuwasaidia vijana ambao wapo mtaani washajikatia tamaa kimaisha? Unawasaidia vipi wao ambao hawana muda wa kusikiliza vyombo vya habari, magazeti labda hata TV? Nimeanzisha kampeni maalum kwanza ya kuwaingiza vijana katika programu hii na kuwafanya wakawa wahamasishaji wa hii kampuni. Hii program nawafundisha kwa muda wa siku 5, wanalipia 100,000. Programu nyingine ambayo itafuata baada ya hii ni tarehe 12 mwezi wa 9. Kwa hiyo wanatakiwa waje kwenye ofisi, wajisajili, wapate hiyo elimu. Akishapata hiyo elimu katika hiyo harakati ya uhamasishaji wao, hawa vijana ni makundi ambayo yatakuwa yanatawanyika kila wilaya ambako wana uongozi wao kabisa. Wanapita, wanatoa elimu na watasaidiana pia na PSPF, NHIF, wadau wangu wote watazunguka nao vijana kuhakikisha wanawapa elimu wananchi kila mtaa, nyumba hadi nyumba, na vyombo vya tutapiga PA mitaa yote kuanzia tarehe 28. Baada ya kusaini mkataba na serikali, tayari hizo harakati zitaanza, na sio hapa Dar es Salaam tu, ni nchi nzima. Kwa hiyo akishakusanya pamoja yale makundi yaliyohamasishwa kwa mara ya kwanza, tuna timu pia ya walimu ambao watakwenda kutoa elimu huko mitaani. Okay. Hatua inayofuata baada ya hapo kwamba hawa vijana waliingia katika programu ya uhamasishaji wenyewe watakuwa wanalipwa kwa mtiririko wa wale watu ambao wamehamasisha ambao wameingia kwenye program. Asante kwa nafasi hii. Kwa majina naitwa Maria Jo. Swali langu kwa mama Biubwa lipo kama ifuatavyo.
Je, unawasaidiaje wale ambao tayari umeshawapa elimu? Kuna ajira unatoa katika kampuni yako au baada ya kutoa elimu kila mtu anatawanyika na kwenda kuanzisha ajira yake mwenyewe? Narudi kwenye tafsiri ya ajira. Nafikiri Watanzania wanahitaji kupata hela, sio kufungwa katika ofisi ya mtu akapigwa kiyoyozi bila kuwa na hela. Kwa hiyo mimi nahitaji wewe uje uelekezwe utaratibu wa kujua namna ya kupata pesa. Lakini wako ambao watakaa katika vile vituo 30, tunahitaji watu kama 10 mpaka 15 katika zile center za kuhudumia mambo ya mambo mbalimbali ya pale, kuingiza data katika kompyuta na hivyo. Kwa hiyo tunaajiri sana watu. Na wala ajira kwangu haziwezi zikakaa zikaisha hata siku moja katika haya maisha. Sababu mimi naona kazi ni kwa sababu Watanzania mamilioni wanahitaji kurasimishwa. Na mimi ni agency. Kwa nini unaambia kazi hakuna? Wewe kama hujafika ofisini kwangu lazima utakosa ajira. Lakini wewe njoo, wewe baba yako, babu yako, uko mzima njoni, utapata ajira. Asante kwa nafasi hii. Kwa majina naitwa Zaituni Joseph, ni mkazi wa Gongo la Mboto. Hata mtu akiwa na chini ya umri wa miaka 15, 16, 17 anaweza akaja kujiunga katika chuo chenu na kujifunza? Miaka 18. Kuanzia miaka 18, ila kwa sheria ya Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi inaanzia miaka 15. Kwa hiyo miaka 15 kama ni kweli hana haendelezwi, tunawapokea na tunawafundisha. Ila ni huduma ya kulipia. Ukilipa tunakufundisha, tunakuchukua kuanzia hapo unaendelea. Tunakumenta, unaweza kuwa consultancy mkubwa kanishinda hata mimi. Okay. Kwa majina naitwa Ana Shayo. Swali langu kwa biubwa, mfano labda nimechukua elimu na nimejifunza, labda nimechukua hatua ya kuwa mjasiriamali niweze kujiajiri mimi kama mimi, na mtaji wangu aidha umepungua na nimejaribu kila mbinu kuweza kufikia malengo, nimeishiwa au nimefikia ndio kwamba ndio mwisho nimefika, mtanisaidiaje ili niweze kufikia na mimi malengo yangu ya kujiajiri mimi kama mimi? Na la pili, mtu akishachukua labda elimu na nataka akope, labda mfano ulisema unaweza mkakopesha labda ni asali nyuki tayari kwa kwenye mizinga, ni vigezo gani mnaviangalia ili kuweza kumpatia yule mtu ambaye anahitaji katika kujiajiri mwenyewe? Nimezungumza tunatoa huduma tano: ardhi, utaalamu, masoko, mitaji na makazi bora. Hivi vitu vyote mimi nafanya na wadau. Kwa hiyo wewe ukija una mtaji, unachotakiwa ni kufika uratibiwe, utengenezwe ubongo wako kae sawa sawa, upewe mtaji. Kwa sababu tatizo ni ubongo una shake. Ndio maana unaona huna mtaji. Kwa sababu angalia, mimi nimeweza kufanya biashara kwa mtaji wa shilingi 50,000 kafika milioni 200. Kuna mtu ambaye haoni kabisa macho, ni mteja wangu. Alianza biashara shilingi 4,000, leo mpaka ana madaladala. Kufanya biashara ufikirii swala la mtaji kwanza, unafikiria unaipenda hiyo shughuli unayotaka kuifanya na unaiweza. Kama uwezi, uongezewe wewe uwezo mpaka uweze kufanya kile unachotaka kukifanya kwa umahiri wa hali ya juu. Asante sana mama kwa kuwa pamoja nasi, kwa sababu umetupa somo, na Naimani ameshasema anapatikana wapi, namba zake za simu. Thank you so much. Makeup artist wangu leo nimechepuka. Mchepuko unaruhusiwa, lakini ule wenyewe usio kasema mimi nikwambie uchepuke. Asante sana dada yangu kutoka Daje Saluni. Thank you so much kwa ajili ya makeup. Ukimwona mama amependeza pale makeup, Daje. Ukiniona mimi host, Daje. Kwa hiyo thank you so much dada yangu Daje Saluni, wako pale Sinza Africa sana. Namba zao za simu ni 0713 41 36 63. Asante Mwanaidi, naona bado uko na mimi leo, uko na mimi mpaka uhakikishe sura imekaa vizuri. Thank you so much. Ukitaka kuona zile picha mnato, asante sana Kasampaida, ukiwa na mwanangu mwenyewe Freddy. Thank you so much. Asante sana mthamini wangu PSPF kwa kunifanya niweze kuwa na rindima mpaka hapa, tukiwa tumetimiza miaka 5 ya The Mboni Show. Thank you. Venue ni hapa Golden Jubilee Tower, jengo letu wenyewe sisi PSPF. Asante sana wote ambao mnaangalia The Mboni Show. Merci beaucoup. Thank you. The Mboni Show imedhaminiwa na PSPF. PSPF pamoja nawe. Mboni ya jicho langu. Mboni ya jicho langu. Inatazama jamii yangu. Tazama jamii yangu. Kila siku kuna mengi yanatokea. Inabidi kukaa chini na kuyaongea. Tajiri ama masikini, ni kwa watu wote, mtu wote.